Welcome to Precious Gardens, courtesy of Amcco Realty, Amcco Properties, tuko hapa Kikuyu, and as you can see, we're in amazing, amazing lands. Huku ni the best place you can be right now. Land ni 22 kilometers from the Southern Bypass, 35 kilometers from Nairobi, kuna lami hadi kwenyewe. Hakuna pale utaenda mlima na mabonde, lami iko sawa, it's amazing, it's beautiful, it's pristine. Kuna maji, kuna stima, usingoje kuambia sasa ati umepata land, unaweza sasa kuambiwa oh kuchia futa nini they assuring you hapa kutakuwa kuna maji na kuna stima already as you can see at the background. Alafu pia it is very very affordable, only for 899 bob. I tell you hicho hivyo jamani kwamba siku hizi kuna matapeli wengi, kwa hivyo usikubali kununua shamba lolote wakati ambapo kuna stakabadhi safi. Unapo pia tu simu namna hii, maanake kuna sehemu wanayo physical address, unakwenda unauliza maswali, umeelewa, unafanya kitu kinaitwa due diligence kabla hujaweka kuwekeza ya kwako, unapatiwa title deed ukishamaliza. Hakuna kusumbuana, unanunua kama wenzangu walisema. Yani hapa jamani hata mazingira mazuri. Eh? Hali ya weather jamani hapa unazaa. Unaongeza mtoto mmoja. Wewe pia. Wekeza kuja ukuwe wageni wetu, kuja ukuwe maleba wetu. 899 ukilipa cash, yes. 999 ukilipa installments, yes. It starts in 7 days. I tell you. Ukipeana 100,000 wanakuwekea 50 by 100. Oh yes. They give you 7 days to start payments. Credibility at its core. Yes. Welcome to Amcco. I tell you.